Karibu, karibu, karibu mpenzi mtazamaji kwa makala haya ya kumi za baraka. Naamini kwamba Mungu ameweza kukulinda, amekuweka hai, ameweza kusimama na wewe mpaka tumeweza kupata neema hii ya kuiona siku ya leo. Hivyo napenda kuchukua nafasi kukuletea neno la asubuhi ya leo kwenye makala haya ya kumi za baraka. Nina imani kwamba Mungu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Najulikana kama Apostle Robert. Naamini kwamba Mungu anaenda kutenda miujiza mikubwa katika ibada ya leo. Hivyo naomba napokuletea ujumbe huu, naomba uweze kutafakari maisha yako, uweze kutafakari kwamba Mungu amekuteua kwa ajili ya kazi gani, uweze kutafakari kwamba Mungu ana sababu gani na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Makala ya leo yanaongelea kuhusu kumtumikia Bwana si bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kumtumikia Bwana si bure. Sio bure kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukuletea kisa kimoja ambacho mtu mmoja aliamua kumtumikia Bwana bila kujali cheo chake, bila kujali kazi yake, bila kujali alichokuwa, heshima yake, mahali alipokuwa. Mtu mmoja alikuwa mwanajeshi, yani mmoja kati ya wanajeshi katika kitengo cha bendi. Yani ni wale ambao wanasimamia bendi katika jeshi. Jeshi ile ambayo inawatumbuisha wanajeshi wakati wako kwenye paredi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu akaamua kuchukua nafasi ya kumtumikia Mungu kwa njia ambayo si kawaida kwa wengi kumtumikia, si kawaida kwa watu wengi kujitolea kwa ajili ya hizo, sana sana wale ambao wako kwa nyadhifa kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu akaamua kumtumikia Bwana kwa pesa zake, akaamua kumtumikia Bwana kwa kuwajali watu wengine, akaamua kumtumikia Bwana kwa kuhakikisha kwamba watu wenye shida mbalimbali hawapati shida. Alikuwa anatoa pesa zake mfukoni kuhakikisha kwamba watu wanaopitia shida na changamoto maishani wanahakikisha kwamba anawapea pesa zake na kuhakikisha kwamba wanaweza kuishi maisha mazuri kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Acha tutazame maandiko katika Biblia takatifu. Tuangalie kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza inasemaje? Biblia inasema kwamba palikuwepo na mtu katika Kaisaria, jina lake mtu huyu aliitwa Cornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitario. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alikuwa mtu mtauwa, mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Tatu, akaona maono waziwazi saa 9 mchana, malaika wa Mungu akimjia, akamwambia Cornelio. Ini nasema, akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu ya ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Cornelio alikuwa mtu mkubwa kwa wakati huo, kwa sababu alikuwa moja kati ya wanajeshi wa kikosi hicho ambacho tumetajiwa hapo. Alikuwa moja kati ya watu wakubwa katika maeneo yale. Hivyo akagundua kwamba kumtumikia Mungu kutamupa nafasi nzuri maishani mwake. Akagundua kwamba kwa kumtumikia Mungu ataweza kuishi maisha mazuri. Akaamua kwamba kwa kumtumikia Mungu ataweza kuwa na utulivu moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua nafasi ya kumtumikia Mungu pasipo hata kujionyesha mbele ya watu. Akawa anafanya kazi hiyo
ikawa ni yeye na Mungu. Si kwa sababu kusaidia watu si kitu ya kujionyesha. Kitu ya kusaidia watu ni kitu ya kujitolea. Unajitolea na pesa zako. Kujitolea na watu, kujitolea wale watu ambao wanapitia changamoto ya maisha, unahakisha kwamba unajitolea kuhakisha kwamba unapambana na hali zao ili waweze kuishi maisha mazuri. Sio kwamba ni kitu ambaye alikuwa ameandikiwa mshahara kwamba huu ni mshahara ambao umetengewa kwa ajili ya kuwasaidia na huu ni mshahara wako wa kibinafsi. Kwa ule mshahara ambaye alikuwa anapata alihakikisha kwamba anasimama na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kasumba ambayo tunayo sisi wanadamu, tunataka kumtumikia Mungu kwa sababu kuna mavuno. Kwa sababu Biblia imetaja kwamba nyumbani kwa Mungu kuna mavuno mengi, lakini wafanya kazi ni wachache. Sasa unapokuja katika neno la Mungu, unayokuja kumtumikia Mungu, unakuja ukiangalia yale mavuno ambayo yapo nyumbani mwa Bwana. Lakini napenda kukuambia kwamba mavuno si yetu. Mavuno ni ya mkulima. Mkulima ambaye ni Mungu amekuita kwa ajili ya kufanya kazi. Wewe kazi yako ni kuhakikisha kwamba unamfanyia Mungu kazi. Mavuno ni baadaye. Mavuno ni kama Mungu atakapoona kwamba unastahili kulingana na kazi ambayo unaifanya, unastahili mshahara huu, unastahili mavuno haya, unastahili ili kiwango hichi, kulipwa hichi. Hacho ndicho sisi kama wafanyakazi wa Mungu tunafaa. Lakini sasa wanadamu tumechukulia kwamba ukija kufanya kazi mavuno yanayopatikana ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tujifunze kumfanyia kazi bila kuangalia mavuno ili Mungu anapoamua kukubariki. Kumbuka baraka katika injili huwa ni marupurupu. Kile kitu ambacho tunakitazamia watumishi wa Mungu ni kuhakikisha kwamba tunaijaza mbingu na watu ambao walikuwa wenye dhambi, wale ambao wamepotea kwenye dhambi, kuhakikisha kwamba wanaupata uzima wa milele. Hiyo ndio kazi ambayo tumeijiwa. Kama Mungu ataamua kukubariki, hayo ni marupurupu katika injili. Anaone kwamba huyu mtu kulingana na kazi anayofanya anastahili kubarikiwa. Lakini usiamue kuacha injili kwa sababu umeona haubarikiwi. Baraka ni marupurupu katika injili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu Korineli akaamua kumtumikia Mungu na pesa zake. Akaamua kumtumikia Mungu kwa kujali watu. Akaamua kusimama na Mungu kwa kuangalia bila kuangalia anayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, siku moja alikuwa amekaa katika nyumba yake. Kukatokea maajabu mbele zake. Mstari wa 3 inasema kwamba akaona maono wazi wazi saa 9 mchana. Malaika wa Mungu wakamjia akamwambia Cornelius. Akamtazama sana, hiyo ni mstari wa 4, akaogopa akasema, "Kuna nini Bwana?" Akamwambia, "Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu." Bwana Yesu asifiwe. Huenda naamini kwamba naongea na mtu ambaye amekuwa akimtumikia Mungu, akijitolea kwa kazi ngumu kumtumikia Mungu, lakini nafika mahali anakuwa katikati anatibi hesabu, ama niache kumtumikia Mungu kwa sababu hakuna faida ambayo ninaona, ama kuna mtu fulani anategemea kwamba aanze kumtumikia Mungu lakini anafikiria kwamba atapata nini. Huenda ako katika ayuko katikati anapima kwamba aidha nifuate njia ya kumtumikia Mungu ama nifuate njia hii. Lakini mimi napenda kukuambia kwamba jitolee kumtumikia Mungu bila kuangalia faida iliyopo, ili Mungu anapoamua kukubariki asiangalie kwamba ulikuwa unatumikia Mungu kwa kiasi gani. Mtumikie Mungu bila kujali marupurupu yaliyoko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Cornelius alikuwa hakuwa ameahidiwa kwamba anakuja kubarikiwa. Hakuwa ameahidiwa kwamba anakuja kupewa zawadi baada ya kutumikia Mungu. Aliamua kumtumikia Mungu na mali yake yote bila kujali, na familia yake yote bila kujali anachoenda kupata. Lakini siku moja Mungu akamtuma malaika mbele zake bila Cornelius kutarajia. Akaja akamwambia kwamba kumbe zile sadaka ambazo Cornelius alikuwa anatoa zilikuwa Mungu alikuwa anaziona. Mungu alikuwa anazitazama kwa muda mrefu.
kirefu. Mungu alikuwa ameziangalia kwa kipindi kirefu. Sasa siku hiyo ikawa ya kuja kumpruvia kwamba zile sadaka ambazo anazifanya si kazi ya bure. Kwamba yule kujitolea ambazo anajitolea kwa ajili ya Mungu haikuwa ni kazi bure, ilikuwa ni kwa sababu ya wema wa Mungu. Ilikuwa Mungu anazitazama. Akusizama Mungu alikuwa na kusudi lake. Ndio maana akamwambia kwamba sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Yani kumaanisha kwa lugha nzuri inamaanisha kwamba kazi ambayo Cornelius alikuwa anaifanya imekubaliwa, ilikubaliwa machoni pa Mungu. Ila Cornelius hakuwa ameambiwa kwamba hiyo kazi imekubaliwa. Alikuwa amefanya hiyo kazi kwa muda mrefu, alikuwa amefanya hiyo kazi kwa bila kuangalia watu vile wanasema, lakini siku moja Mungu akaja kumwambia kwamba ile kazi anaifanya inakubaliwa machoni pa Mungu, kwamba ile kazi ambayo anaifanya machoni pa Mungu imekubalika, kwamba inakubalika si kwamba kwa sababu aliahidiwa mwanzo, ila imekubalika kwa sababu Mungu ametambua kwamba kuwepo kwa Cornelius kuna tambulikana mbinguni. Una nini unamfanyia Mungu ambacho Mungu leo anaweza akatuma mtu aje kuelezea kwamba kazi yako imekubalika machoni pa Mungu, kwamba kazi yako imekubalika machoni pa Mungu? Unamfanyia nini kazi? Unamfanyia nini Mungu? Nini Mungu anatarajia kutoka kwako? Ni nini Mungu amekuleta duniani ukafanye? Ni nini Mungu amekusudia kwamba uwe katika ufalme wa mbinguni? Hakikisha unafanya kazi bila tarajia marupurupu. Acha kuangalia marupurupu ya injili. Angalia kuijaza dunia. Hakikisha kwamba tazamia kuijaza ufalme wa mbinguni. Tazamia kuujaza uzima wa milele. Ili kwamba watu wasiende motoni kwa sababu wewe upo pale. Mungu amekuteua kwamba uwe njia ya watu kupitia kwako wakielekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yani usimame pale kuwaelekeza watu katika ufalme wa mbinguni, lakini sio kuwapotosha watu kuelekea jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili siku moja Mungu atakukumbuka. Siku moja Mungu atakukumbuka. Kumbuka anayetulipa kazi hii ni Mungu, na anakulipa kwa kulingana na ile kazi ambayo umeifanya. Analipa mtu kulingana na bidii ambayo mtu ametumia katika huduma ya Mungu. Kazi za kumtumikia Mungu ni nyingi. Kuna kazi, si lazima uwe mhubiri, si lazima uwe mwimbaji, si lazima uwe, kazi ni nyingi kumtumikia Mungu, hata katika madhabahu, hata katika kwa kufanya kazi ya kuijenga kanisa, kufanya usafi kanisani, kufanya kazi aina nyingi kanisani. Mungu anakukumbuka. Cornelius hakuwa anawajali tu watu kanisani, alikuwa anawajali watu hata nje ya kanisa. Alikuwa anahakikisha kwamba watu walio nje ya kanisa wanapata msaada wa Cornelius. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo naomba utambue kwamba Mungu anakusudi na wewe kwa ajili ya kumfanyia kazi. Na napenda kukuambia kwamba kumfanyia kazi Mungu sio bure. Ipo siku atakutumia malaika, atakwambia kazi yako imekubalika machoni pa Mungu. Acha tuombe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi hii, umeweza kunikumbusha kwamba nikaweze kumwambia mpenzi mtazamaji kwamba una sababu na maisha yake, una sababu na maisha yake, una sababu na yeye akutendee kazi. Hivyo Mungu kwa sababu ametambua hivyo, anapenda kuchukua nafasi hii kwamba Mungu ukaweze kumguza, ukaweze kumponya na ukamtie moyo wa kuweza kusonga mbele na kazi ya Mungu. Ndiyo kazi yako Mungu, si rahisi, lakini Mungu mpe moyo wa kusimama na neno lako ili akaweze kuijaza mbingu kupitia na watu wale ambao wa shetani alikuwa amewapokonya kuelekea kuzimuni, akaweze kurudi na kujenga ufalme wa mbinguni. Uinuliwe mfalme, upewe sifa na utukufu, maana wewe unastahili. Kumbuka nafsi yake, kumbuka maisha yake, kumbuka familia yake, kumbuka nchi yake, kumbuka mambo magumu anayoyapitia sana sana hata katika kipindi hiki cha corona. Mungu naomba umuepushie na janga la corona, umuepushie
uepushie na majanga mbalimbali, magonjwa mbalimbali, mateso mbalimbali, ili kazi yake ya kumtumikia Mungu iwe kazi rahisi. Mbariki Mungu, muinue, kaweze kumuinua katika hali zake za kimaisha, weze kumuinua katika hali zake za kiafya na katika hali zake za kiuchumi. Mungu ukamshike mkono, ukamuongoze palipo salama. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Napenda mpenzi kutazamaji kukaribisha katika kipindi hiki, kwamba Mungu, naamini kwamba Mungu amekuwa wa msaada katika maisha yako, ameweza kukupa hii nafasi. Hivyo ukitaka kuwasiliana nasi, naomba utumie 0725115260. Na hiyo ndio nambari yetu, unaweza wasiliana nasi kwa ajili ya kutia moyo ama kwa ajili ya kukuza kipindi hiki, na Mungu ataweza kukubariki na Mungu ataweza kuyaguza maisha yako katika jina la Yesu. Naamini atatenda. Amen, amen, amen.